Sasa hivi ukiangalia Mkenya ndio huyu anateseka. Ukiangalia maji inabeba watu na mvua inabeba watu. Ukiangalia hivi majuzi tumeona madaktari wamekuwa kwa street. Tukiangalia maskari ndio hao wanatembea kuchukua shilingi 50-50 kwa maklabu. Tukiangalia Ruto anachukua 200 million. Anasafiri nayo na ndege 200 million. Ukiangalia mikate ndio hii imepanda, Ruto anachukua 200 million anasafiri. Ukiangalia mafuta ndio hii bado 200 million Ruto anachukua anasafiri. Unashindwa, hii ni nchi gani tunakaa? Yaani ni nini Ruto anajaribu kuonyesha wa Kenya? Yaani yeye kwa hivyo bila alikuwa anasemanga kwa nyuma ya Uhuru anajipanga panga, kumbe alikuwa anajipanga panga ndio akuja pange wa Kenya. Tunakwambia mheshimiwa Ruto, mahali umefikisha wa Kenya ni kama kuchukua kamba kufikisha kwa shingo. Ni kama vile mtu aingie kwa maji na kichwa ibaki juu. Tunasema mheshimiwa Ruto, 200 million hii ambayo unatumia kwenda tusijui unaenda nchi ya ngambo, ukienda ukirudi. Sisi saa hii tumefika mahali wa Kenya tunasema hatutaki hiyo mambo ambayo unajaribu kutuonyesha. Tutakubali kitu kama hiyo? Maana sasa itakuwaje? Huku Mkenya anateseka, Mkenya analala njaa, Mkenya ananyeshewa, Mkenya hana kazi, Mkenya ndio huyu. Lakini unakuja unapata mtu mmoja atunabeba shilingi milioni 200. Wa Kenya wako watu 47. Wa Kenya tuko watu milioni ngapi? Milioni 50 na unaona? Ebu niambie, kwa hiyo milioni 200 useme unataka kila mtu apatiwe pesa, kwani Mkenya atapata pesa? Ile kitu tunasema Ruto, tumefika mwisho. Na tunasema sahi kama ni kuingia kwa street tutaingia kwa street, maana umetufikisha mwisho. Hata tumeona pia rais wa Irani ndio huyu ameenda maka na generali wake, na ulikuwa kwa hiyo picha. He, uenda uko njiani. Kitu kingine tunasema kitunguu kimeingia mchanga kati ya Ruto na Gashagwa. Hiyo kimeshaingia kwa mchanga kati ya Ruto na Gashagwa. Gashagwa, wewe ndio ulikuwa unajipendekeza kwa Ruto. Saa hii sasa umeanza kupanga kinyume na Ruto. Wacha tukuambie Gashagwa. Saa hii Ruto hahitaji Mkikuyu. Mkikuyu alikuwa bridge ya Ruto kuingia kwa urais. Sitawaficha, ndawaambia ukweli. Ruto alitumia Mkikuyu kama bridge aingie kwa urais. Na akajua nyinyi mtajua mimi ni unyounyo. Alikuwa amejificha kama vile utakuja unapata mtu amevaa nje ni ngozi ya kondoo na ndani ni umbwa mwitu. Sasa hii Ruto ameanza matendo ya umbwa mwitu. Na ninawaambia Wakikuyu, mulisema si uchawi ni maombi. Sasa mtakula kwa milango yenu. Maana nyinyi ndio mumeletea Wakenya shida. Nyinyi ndio mumefanya sahi Wakenya wanaishi maisha ya tabu. Maisha ya kukopa-kopa, maisha ya kufukuzwa kwa manyumba. Ukiangalia Wakikuyu, hawa ndo malandlord. Ukiangalia Wakikuyu, ndo mainvestor. Wakaanza kusema, ati munataka kubishana na Uhuru. Ati sijui munasema munataka kupanishi Uhuru. Uhuru sahi anaweza kaa Germany, Uhuru anaweza kaa Britain, Uhuru anaweza kaa mahali popote. Mali nyinyi mutaendelea kukula chapati kwa hoteli. Hiyo ni kitu chenye kiko. Tumesema sisi wa Kenya tumefika mwisho. Maana mimi kama hat ninasema Mkikuyu ndo anafanya Mkenya anateseka. Yeye ndo anafanya Mkenya anateseka. Mliamuka asubuhi mkabega mpaka mashosho, mkabeba mababu, hata wengine mpaka kwa wheelchair. Wengine wamefungwa na mattress. Wengine wamefungwa na mabrangeti. Munaenda kupiga kura na hao. Mukisema munataka ati kwa sababu ati mkoa mnasema ati Uhuru atatumia Raila kama wheelbarrow. Atakuwa anamtumia kama wheelbarrow akiingia hapo. Saa hii sasa munaanza kulia Raila siaongee kitu. Ati Raila. Hiyo kitu chenye kiko, mutaita Raila mpaka mchoke. Saa hii ukiangalia Gashagwa yeye ndo ule mmoja ambaye yeye ndo alikuwa anajaribu kutishatisha watu. Mimi nakuambia Gashagwa, hata kwanza Ruto anafaa kutoe hapo kwa aibu kabisa. Sulikuwa unajisifu ati sasa nyinyi ni Wanandi. Kwanza Gashagwa ni Mnandi, si Mkikuyu. Huyo ni mtoto wa Moi. Huyo ni mtoto wa Moi, tunakuambia. Unafanya tabia ya baba yako. Maana baba yako Moi amefanya mambo mingi kwa hii taifa la Kenya. Angalia mpaka sasa hata watoto wanapotea tu. Juzi tumezika mjukuu wa Moi.
wacha tukuambie, what you plant is what you sow. Chenye umepanda ndo utavuna. Sasa mwanze kuvuna tabia zenyu. Mwanze kuvuna. Gashagwa mimi na kupromise for free. You will never be a president of this nation. Hautawai. Iyo ukai ukijua hautawai kuwa rais wa hii nation. Iyo kama ni kelele unapiga sahau. Sahi Ruto ya awaitaji nyinyi. Ruto ya kisha pata Nyanza. Apate Western haiko mfuko. Ya mesha Ruto. Wewe unakuja unajaribu kusanyisha Wakikuyu. Unakusanyisha Wakikuyu na tamadhakarua hakutaki. Wewe na madhakarua muelewani. Ati unakuja kusema mnakuja sijui Kikuyu pamoja. Ati sijui Rimuru 3. Rimuru 3 gani hii? Hii ni vitu mnajaribu kudanganya wa Kenya mnatufuli sisi. Tumesha sema hivi. Hii wakati ni wakati sasa yenye iko. Hatutakubali wewe Gashagwa chenye kiko ni wewe urudi kwa kazi yako ya udio. Maana Ruto ashakukataa. Wewe umeshakuwa kitu kimekataliwa. Maybe vile bibi yako ni pastor atakuombea kuwekelea mikono roho ya kukataliwa itoke ndani yako. Ile kitu tunasema saa hii hakuna kurudi nyuma. Tumesema chenye kiko ni vile Ruto hautabaki unataka kuchezea wa Kenya. Asanteni.